Naam, ngoma inafahamika kama Wachunguru Malo Mondo wa Gola, Wachunguru Malo Mondo wa Jonga. Ni ngoma ambayo inatufikisha mwendo wa saa 5 kamili. Ngoma inatufikisha mwendo wa saa 5 kamili ni ndani ya Arcade Session ya kipindi ama awamu ni Mr. Alfajiri. Nifahamu kama Yusufu Musa, ni kipindi cha Mr. Alfajiri ambacho huwa kinakujia kila siku Jumapili kuanzia mwendo wa saa 3 hadi mwendo wa saa 6 dhuhuri. Ni ndani ya Arcade Session Kenya. Tupate katika mitandao ya kijamii tukaweze kuungana na kuweza kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu ndani ya kipindi kama hiki. Kama nilivyokuwa nimekuambia ni kwamba mada yetu leo inaangazia kumweka Mungu mbele katika maisha yetu, kumweka Mungu mbele katika maisha yetu. Yaani kila jambo ambalo tunalitenda tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele kabla tuweze kulitenda, kumweka Mungu mbele katika maisha yetu. Na kama jinsi vilivyokuwa nimekusomea hapo katika kitabu kitakatifu ni kwamba somo la kwanza la siku ya leo liko limetoka katika barua ama kitabu cha pili cha Wafalme. Kitabu cha pili cha Wafalme ni siku ya leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi ni Juni mwaka 2026, ni Dominika ya 13 ya kipindi cha kawaida ni mwaka A. Dominika ni ya 13 katika kipindi cha kawaida cha mwaka A. Na somo la kwanza limetoka katika kitabu cha pili cha Wafalme, na hapo tumesikia yule mwanamke mwenye uwezo na mtumishi wa Mungu Elisha. Tukaelezewa jinsi mtumishi wa Mungu alivyokuwa anapita kwa yule mwanamke, na yule mwanamke akawa anamkaribisha kwa ukarimu na kumwambia njoo tule kwangu, njoo tule kwangu. Yule mwanamke akawa hana mwana na akawa ana bwana ambaye alikuwa amebombea kiumri sana, akawa amekula chumvi nyingi. Yule mwanamke akamwambia bwana wake, nimeona aliyekuwa ametutembelea hapa ni mtumishi mtakatifu wa Mungu. Akamwambia ningependa tukaweze kumtengenezea chumba kwenye ghorofa, tumwekee kitanda, meza na tukaweze kumwekea taa kule. Ni somo ambalo linaangazia ukarimu. Ukarimu, generosity. Ni somo ambalo linaangazia kwa ukubwa sana generosity ama ukarimu. Mtumishi wa Mungu Elisha akarejea tena katika lile boma la yule mwanamke. Mwanamke akamkaribisha tena. Mtumishi wa Mungu akapelekwa katika kile chumba kwenye ghorofa ambacho alikuwa ametengewa. Kumbuka mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa na mtumishi wake aliyefahamika kama Gehazi. Mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa na mtumishi wake aliyefahamika kama Gehazi. Basi walipofika katika kile chumba kwenye ghorofa, akamuuliza yule mtumishi wake Gehazi, tumeona huyu mwanamke ni mwenye ukarimu sana, ni mkarimu sana, basi tumfanyie nini? Gehazi akasema kwamba hana mtoto na mzee wake ama bwana wake amezeeka. Elisha akamwambia yule mtumishi wake Gehazi, akamwambia mwite yule mwanamke, mwite yule mwanamke aje hapa. Mwanamke akaitwa na akaja akasimama kwenye mlango. Akasimama kwenye mlango. Naye mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, mwakani wakati kama huu utamkumbatia mwanao. Mwakani wakati kama huu utamkumbatia mwanao.